He believed in divine intervention. He believed that tactics in war or in our operation only was not the solution. He believed in prayer. He believed that answering all this must be done in prayer. And the commission was, he told me that things were different because in the end we want to go within everything in the that's given in the spirit of our country. He sometimes told me that even putting the deployments, when he knew that our soldiers were looking for the protect for the weak, he would bring down to the break. That was the point. Then for God, live a life taking the interest, the public interest first. I attended one of these events when you observed the gas in the world, see now, and I remember the previous. Ewa, mbona KDF ni warembo mase. Mbona hapo leo sana ni warembo. Angalia huyo. Ukata. Very beautiful. Lapo kuna mwingine hapa tunaona huyo brown. Ana hiyo rangi ya dhao. Afisa mrembo. He's from the Air Force. Look at her. And there is another one from the Kenyan Army. Sioni Kenya Navy hapa. Look at them. All these are from Kenya Army. Look at this one. I'm one of them, Rambo. Kuna mandume hapo tu wanakaa eh. No nonsense. Look at that one over there. Look at that one the other. Unaona mnaona huyo mwingine? Are you guys seeing how our military is blessed with beautiful women and service men? These are the men that keep you safe outside there. Wakati ambapo mnapiga sherehe, hao ndo wanalala kule kwenye misitu wakiwalinda. Hii segment mwa tu Kenya Air Force na Kenya Army. Hatuoni Kenya Navy. Wasichana wa KDF ni warembo wadau. Unaona vile wasichana wa KDF ni warembo. You see the officer, the Air Force officer, right? The Kenya Army officer. Wasichana warembo na kwa KDF. KDF kuna wasichana warembo kumbe, angalia huko kwingine. Guys, see whatever I'm seeing. Wamaje vile wasichana wa KDF warembo. Kuzungu kwa huyo mwingine anajua mnatafuta huyo eh huyo hapo. Huyo wa Air Force amevaa miwani ya black. Wote are your officers. Arembo. Here the gentleman outside too. Oh, gonna trade it. Let me trade in him. Look at them. Are they gonna, you know, I'm gonna be looking at his job. He's our police, our KDF. I don't know. Hao wengine sijui kutoka wanakaa kama wale wa KWS katika hotel. This can't be KWS officers. I don't think they are KWS officers. Unaweza hiyo mpumzavu ni mwaka.
that the CDF for Rwanda would be here shortly, and the CDF for of Uganda will be here also. Most of the East African CDFs are going to pay their last respect to the fallen General Francis Ogola, Kenya's CDF, Chief of Defense Force. Ule ni kahariri? Ule ni kahariri ako pale? Sibi CDF. The current ni acting CDF. Wazo kamuita CDF at the moment? But he is the acting one at the moment. Operation command, in terms of command, unajua lazima kuwe na command. So yeye ndio ana chair. Sasa yeye ndio ni vice chief of defense. Sasa hapa ameingia pia kwa council. Unajua kuangi kwa council. But nilikuwa naangalia kwa KDF Act. Ni kulikuwa kuna pakwa na CS. The three commanders of the Nini, the three units that is kwa defense council. Kwa council. CDF kwa kwa council. CDF kwa kwa by the way. Council ni waziri chair. Yes. Na the three commanders. The three commanders. Nitonga board one. Hao ndo watarecommendia nini president nani anafaa kuwa CDF? Wanampeanga majina kama tano, wanawambia chagua hapo. Na ma CV, na recommendation ya NIS. Recommendation ya military intelligence. Angalia comment na yule Japheth Koome yule. Eh? Japheth Koome. Nini? Japheth Koome. Mwona. Ndiyo huyo. Mwona amesimama kando, hea hapa kiwa hapa ni raia ba. Hapana. Hai bro. Bro ni afisa pia yetu. Kiwa hapa ni raia. Koome ndiyo ule mwana. Mwona ako kando peke yake. Ukiwa hapa ni raia. Japheth Koome, yule, ako peke yake, nobody is attending to him by the way. Na pia kuna, I think kuna polisi pale ameketi sijui ni nani. Yule anasalimiana. Yule ni CDF wa nchi fulani. PS Omolo kwa hapa. Takuja na mwasili.